anakataga kutumia contraception yenyewe. Si kukataa. Kwa sababu mwanaume ni mwanamke jukumu lake ile tunasikia. No, but wanawake wanasema hizi vitu zina affect. Na zikiwa affect kama side effect moja wanasema ni kunona na akinona wewe unajua shida ni moja. Bibi yako unamwambia akule contraception. Shida ni moja. Akinona unamwacha unaendea kadogo dogo. Ngoja shida ni moja. Eh. Unajua watu wanakimbia tu kwa duka kuchukua contraceptives. Hawajafuata kanuni. Kanuni ambayo inapaswa kufuatwa. No, but waenda, waenda uliza hata daktari. Kulingana na hapana, wanasema hata ukichukua ile yenye kila kitu kuna side effect. Unajua hata sahi kukula inakuwa ngumu mzuri, sio? But kukula iko na kukula side effect. Chakula. Wewe. Ukikula chakula mtamu, ni kitamu nini, lakini ukikula utanona. Sio ni side effect ya chakula. Na side effect ya chakula unajua ukikula kwa ulafi itakudhuru. So, sasa ndio nakwambia chakula haina shida. So unasema nini? Nasema ya kwamba shida ni wanawake, shida si mwanaume. Shida ni hao wakichukua contraceptive, mtu atafuta ile ina side effects. Kabisa. Zote ziko nazo. Kama gani? Lakini unajua hiyo side effect kuna ile ambayo iko na minimum side effect. Ni kama tu kukula tu cha vile umesema tu chakula. Do you feel wanaume wako unfair? That's unfair. Utazamaje mtu achukue nyati kona minimum side effect. Side effect ni side effect. It's either you are bleeding, you are getting fat, ama you are getting thin. Eh. Ama unatapika kama mwenda wazimu wa asubuhi. So hakuna ati minimum na maximum. Nini side effect? Hizi zote hakuna kitu haina side effect. Lakini inalingana ni nani? Eh. So niwe estaponi wewe ujue wewe ni nini haikuharibiki. Hakuna yenye 100%. Au hata ujali wewe. Au shuaiu hakuna yenye 100%. Nakumaliza. Hakuna yenye 100%. Eh? Amesema anajua CD peke yake, ajui the rest. Sasa muona anaanza kusema hizi hazina side effect. Na yeye alisema hajui. Sasa ngoja. Sasa ingoje ni ngoja. Sasa hivi ana complain. Why? Kira, Una complain, anaitwa Godfrey, una complain about vasectomy. Unajua bado ukitumia injection, hivyo unasema kukosa mtoi, bado inafanyaga, unaweza lead kukosa mtoi. Chances are. Ila tuko sure. Do you feel unfair that hao wenyewe hawataki first of all, wengine wao hawataki hata kuparticipate. Hata kama ni wewe unatumia hawataki kuparticipate. Na ikifika ni wewe uko na side effects, yeye hataki kutumia kitu yote. Yeye anataka tu kaende. Sindio? So unfair, they are very unfair. I think honestly, what are you saying to me, they are so unfair. First of all, what options do we have as men for contraceptives? What options do we Condom have? Condom tu. Kuna hata vasectomy mtu wangu. My friend, wewe ni adui ya nini? Wewe ni adui ya Mungu. Kwa nini? Adui wa Mungu kwa nini? Ijakuwa atituangamize kizazi. Tuzuie tu. Siku ile nataka kupata watoto. Watoto wakitosha. Na watoto wakitosha. Ushawisikia watoto wametosha wapi? Unajua shida ni wawili, nataka watatu, nataka wanne. Shida ni wewe ndio unaweza jaza dunia ukiwa peke yako hivi. Hauwezi jaza dunia. Alafu but si umefikisha mwisho wa kujaza kwako. Wapi? Kwako kukitosheka. Wale mababu, wale nini, wale wazee wa kitambo, mama alikuwa anazaa watoto 12. Sasa hii unaniambia umezaa watoto 2. Ngoja. Wewe huwezi taka vasectomy, si ndio? Na huwezi, na you're not even an adult. Hata sijawahi, waza. Hata tuamua. Hiyo ndoto, kwanza tema mate. Ngaza kufikiria mambo na nini ya vasectomy. Na je, wanawake, ni nini unaweza sema hata wanawake wasitumie? Wanawake pia wako na wanawake, mbona basi isile sio wanawake wana papil. Wengine wakunywa pili, wengine wanadungwa shindano ya kusimamisha kwa miaka kadhaa. Hata ovari zinatolewa. Inaisatiwa kwa mkono. Is it the same thing for women too? Hawezi allow vitu zingine zifanyikiwa kwa bibi yako ambayo yeye sasa. Siwezi kubali tolewa ovaries. Si hivyo hivyo, siyo ni golgo, GG. Wewe unacheza side zote pia. So na ni vile umeniuliza ni kitu gani siwezi kubali zifanyike? Ni contraception gani unaweza kubali mwanamke wako atumie? Si hizo pili. Pili anaweza tumia. Anaweza dungwa shindano. Ya kumari tu unakubali wanaume wanaweza tumia that form of contraception kujichunga. Si ndio? Unajua ile dhana imetupotoza, wanasema kwamba kila mtoto anakuja na sahani yake. Nerea. Hapo sasa ndio kunakuwa na shida. So first of all, you are for contraception in marriage. Nakubaliana nayo. Lakini nakubaliana nayo, lakini siku ya sasa ni mzigo umenibebesha, ni lazima sasa mimi nikuchunge
we kama mwanamke vile unaitumia. Ni wewe ndakana uniambie. Siku zile do you agree? Kwanza niko na swali moja kwake. Muulize. Do you know kuna mwanamke contraceptives zote zinamkatanga. Take it that I'm your wife, tuko na watoto wanne na zote zimenikata. Hata condom imekukata. Wait. Mnakubaliki kutumia condom kweli? A married man with the wife unaweza kubali kutumia condom? No, what I wanted to ask you is take it that zimekata zote. Na the only choice here ni either bidi tolewe nini mumbi yangu ama ufanywe vasectomy. Unaweza opt in. Swali nzuri hiyo. Yes, swali nzuri. Umeona kitu mzuri hapo? Hapana, swali mzuri ni swali mzuri ni swali moto. Swali ambayo inahitaji jibu. Ndio nasema hapo. Kukabaki hizo mbili ila mtu mmoja wewe mke atolewe ovaries ama wewe ufanye vasectomy. Mke atolewe ovaries. Actually, do these people are so annoying. I told you. Watu wangu, ikibaki hizo options mbili, utakubali gani ukiwa hapo. Kama uko pale na mzee ama uko pale na au uko pale na baba, what option would you take? Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.